Nyimbo ni za kwetu. Imba nasi. Nasi ni yetu. Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio. Kipindi hewani Amka na Imba Nasi. Bado uko nami Salome Mlai. Wasaa huu hapa na kusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti upande wa michezo na burudani. Hapa nikilianza na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema Dube Azam imeisha hivi. Aliyesimamia ishu ya Feitoto ampeleka rasmi Yanga. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 11. Kumekucha Mbeya City ni habari nyingine inayopatikana hapa. Muda wa hesabu kali Euro. Haya, saa 4 kamili usiku Jumanne Juni 25 Rain Energies England watacheza na Slovenia. Madina yupo tayari kwa vita Zambia ni habari nyingine inayopatikana hapa. Simba ya mnasa Nigeria. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Euro leo Jumatatu Croatia watacheza na Italia saa 4 kamili usiku Red Bull Arena. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti hili la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Naligeukia gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Habari kubwa hapa inasema Yanga Chama wa malizana. Lianga manyama ya mewakuta Azam. Songwe Geita finali netiboli Umiseta. Kenya kundigumu kombe la dunia. Ratiba Euro 2024 leo Croatia watacheza na Italia saa 4 kamili usiku. Albania watacheza na Hispania saa 4 kamili usiku. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa hapa inasema Simba kukwepa ya Uturuki kambi Misri. Nyota wote sasa safari moja, huku mambo ya kinyoka kwa kiungo mkabaji Nigeria ambaye dash dash dash. Habari utaendelea na ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Nipashe. Yanga Sports Club yashtukia mawakala wa wachezaji. Juventus yamtaka Luis. Selfie kwanza. Hii ni habari picha inayopatikana ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Nipashe, inamuonesha Cristiano Ronaldo akipata selfie na mtoto hapo. Nadhani ni shabiki wake. Naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku upande wa michezo na burudani. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Yanga ya 2024-2025 taka usitake, utaipenda tu. Yaahidi makubwa kufanya usajili wa kishindo. Simba Sports Club kwenda Misri full mziki. Diamond apiga show ya nguvu Ujerumani. Ni habari pekee zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti, ukurasa wa nyuma kumradhi, ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Naligeukia gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Upande wa sporti, habari kubwa hapa inasema Chama aipeleka puta Simba. Agomea mkwanja wa Msimbazi, macho yote Jangwani. Ubelgiji yazinduka, Ureno yaendelea yaendeleza ubabe Ulaya. Senzo amwagia maua mtine wa Yanga. Luvanga, mimi sio mwanaume. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uelekeo Sport. Leo yetu ndio kesho yetu. Naliangazia gazeti la Wamachinga upande wa sport kwa Jumatatu ya leo. Habari kubwa hapa inasema Job Kibwana waiamsha Moro. Diamond, mafanikio ya muziki ni kujituma. Dr. Mpapai amuunga mkono waziri mkuu kuhusu mazoezi ni habari nyingine inayopatikana hapa.
Dube Yanga mambo safi. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga upande wa michezo na burudani kwa Jumatatu ya leo. Naliangazia gazeti la Mwanahabari upande wa michezo kwa Jumatatu ya leo. Habari kubwa inasema Yanga na wengine watatu waachwa Azam FC. Rashford kurudi kwa Ten Hag ni habari nyingine inayopatikana hapa. Mchakato wa kusaka vipaji wa maofisa wa CSKA Moscow watamatika jana. Ni habari pekee hizi zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari. Naliangazia gazeti la za sporti ukurasa wake wa nyuma. Habari kubwa hapa inasema mmesikia Rashford kurudi kivingine Trafford. De Bruyne aibeba Ubelgiji, Ureno yafuzu robo Euro. Habari zote hizi utazisoma ukurasa wa 23 kwenye gazeti la za sport. Bado niko na gazeti la za sport ukurasa wake wa mbele michezo, burudani na utalii. Habari kubwa hapa ukurasa wa mbele inasema usajili Yanga usipime. Gamondi roho kwatu. Asema kazi inaendelea. Azam FC yaacha wachezaji wanne kwa mpigo. Rashford kurudi kivingine Man United. Rodrigo afurahia kucheza na Mbappe Real. Vyuma vyaendelea kushushwa Simba. Haya ni habari hizi zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la za sport michezo, burudani na utalii. Aliangazia gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo. Habari kubwa hapa inasema washiriki NBC Dodoma Marathon kutua rally ya SGR. Azam FC yaendelea kutema nyota wake. Uhamiaji yatia neno ligi kuu. Ni habari pekee hizi zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima upande wa michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema Simba kutimkia Misri. Habari inapatikana ukurasa wa 23. Morocco mgunja waibua TAFCA ni habari nyingine inayopatikana hapa. Inter Miami ya mtaka Varane. Xavi Simons kutimkia PSG. Hii hapa timu ya makocha ligi kuu mwaka 2023-2024. Kumekucha mashindano ya wazi taifa. Douglas Luiz kutua Juventus. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uhuru kwa Jumatatu ya leo. Upande wa magazeti inahitimisha na gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo. Habari kubwa inasema Ahmed Ali, mkataba wa chama umemalizika kweli. Habari inapatikana ukurasa wa 14. Azam FC ya watema Ayub Lianga, wamo wageni wawili ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Yanga yarudi tena kwa Madiba kumngoa huyu. Ujio wa magori wazua hofu kwa wapinzani ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma hapa kwenye gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo. Lakini kuna msemo wa siku hapa unasema, jamani sio maneno yangu, msemo wa siku unapatikana hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania unasema, kama dunia tambara bovu chukua udekie. Naam, haya ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.